Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetupa. Asante Bwana kwa kutuamsha tukiwa salama. Asante Bwana kwa kutuleta tena mahali hapa katika hema yako ya kukutania. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, kama ambavyo Bwana umesema kupitia mwandishi wa kitabu cha Waebrania 10:25 kwamba tusiache kukusanyika. Mungu, tumefanya hivyo Bwana tena asubuhi ya leo. Tunaomba baraka wako, tunaomba kibali chako na neema zako Bwana zikazidi kuwa pamoja nasi Mfalme. Tunapokwenda Bwana tena kujimimina Bwana katika neno lako, tunahitaji Bwana masikio ya rohoni, yale ambayo yanasikia e Mungu sauti yako. Tusaidie Bwana asubuhi ya leo, kama ambavyo ulifanya Bwana jana na juzi na wiki iliyopita, na leo Mungu kafanye, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na mamlaka. Baba, tumeomba tukishukuru. Amen. Amen. Asante Yesu. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi hii tena asubuhi ya leo, kama ambavyo ameendelea kufanya kwa wiki nzima, na tumeendelea kuangalia faida za huduma ya kufikia ulimwengu. Tunaendelea kuziangalia zile faida za huduma ya kufikia ulimwengu. Na utakumbuka siku ile ya jana tulisema kwamba kila anayefanya huduma ya kufikia ulimwengu ni manukato ya Kristo mbele za Mungu. Yani yeye mwenyewe anayefanya hii huduma ya kufikia ulimwengu, Mungu mbele zake anamuona huyu mtu kama ni manukato. Na tulisema jana kwamba, na ndio maana Paulo anasema tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwamba usipozimia roho, Paulo anasema usichoke kutenda mema. Na tukaona tena Paulo huyo huyo kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 13 atumii neno tusichoke, anasema msikate tamaa katika kutenda mema. Kwa nini? Kwa sababu tunapozidi kutenda mema, Mungu utuona sisi ni manukato mbele zake. Kwa hiyo kama tutaifanya huduma hii ya kufikia ulimwengu kwa njia mbalimbali ambazo tumeshajifunza, kwa njia mbalimbali ambazo tumeshajifunza, ambazo Yesu alipokuwa anazungumza habari ya siku ile ya utukufu, atakaposhuka, watu watakapomwendea mbele zake na watashangaa. Na tuliona kwamba Yesu atawaambia, mlipokuwa mnafanya hivi, mlikuwa mnafanya hivyo kwa ajili yangu. Mlipokuwa mnakwenda magerezani, mlikuwa mnakwenda kwa ajili yangu. Mlipokuwa mnawavisha waliokuwa uchi, mlikuwa mnafanya hivyo kwa ajili yangu. Mlipofanya vile na vile na vile. Tukaona makundi yale mawili. Kundi moja likashangaa, likasema, Bwana, ni lini tulipofanya hayo? Ni lini tulipofanya vile? Lakini lile kundi lingine wala halikushangaa, mala lenyewe liliitwa moja kwa moja kwamba njooni mkaingie sehemu ambayo mnastahili. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna namna mbalimbali ya kufanya huduma hii ya kufikia ulimwengu. Na kutoka hapo ndio zikaanza kuzaliwa ukaanza kuzaliwa hizi namna zingine, sasa zikaanza kuzaliwa hizi faida zingine ambazo tumeendelea kuziona. Na siku ya leo sasa tuna faida hii ya nne inayosema Mungu utimiza mpango wake wa wokovu kwa mwanadamu kupitia wewe ama kupitia mimi. Faida nyingine tunayoiona ya huduma hii ya kufikia ulimwengu ni kwamba bila wewe, mpango wa Mungu ambaye ameupanga kwa mwanadamu hauwezi kufikia. Unachua Mungu anaokoa, unachua Mungu anaponya, unachua Mungu anafungua, unachua Mungu anaweka watu huru, unachua Mungu anaseta mashetani ambayo yapo kwa wanadamu. Sasa
kama hatutaifanya na kuitekeleza huduma ya kuufikia ulimwengu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunamfanya Mungu asiutekeleze mpango wake ambao ameweka kwa wanadamu, ameweka kwa ulimwengu. Uko mpango kamili toka misingi ya ulimwengu wa kufikia ulimwengu. Mungu yuko katika roho. Na kama yuko katika roho, amemweka mwanadamu katika mwili. Na alipomweka mwanadamu katika mwili, amemuokoa. Lakini alipomuokoa, anataka huyu mwanadamu aliyeokolewa ifanye kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu namba moja ni kuufikia ulimwengu. Anataka kuokoa ulimwengu, anataka kuuponya ulimwengu, anataka kuweka huru ulimwengu, anataka kurejesha katika mikono yake. Sasa mpango huo ili uweze kutimia na kufika, tunaona hapa kwamba Mungu anatimiza mpango wake wa wokovu kwa mwanadamu kupitia mimi, kupitia wewe ambaye unanisikiliza. Mungu ule mpango wake ambao ameuandaa hawezi kufika. Hauwezi kuwafikia mataifa, hauwezi kufikia watu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu unatutegemea sisi, unanitegemea mimi. Unajua kuna watu hawatamchia Mungu kwa sababu mimi sijaenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huenda pamoja na wanaokwenda. Mimi nisipoenda kuna watu hawaokoki. Mimi nisipokwenda kuna watu hawaponywi. Mimi nisipokwenda kuna watu hawatakuwa huru. Mimi nisipokwenda kuna watu hawatapokea uponyaji. Lakini tukienda kuwafikia, tukienda kwa ulimwengu, tukienda kwa watu, tayari tutakuwa tunatimiza ule mpango wa Mungu ambao ameuweka wa kufikia ulimwengu. Maana Mungu haufikii ulimwengu mpaka tu yule mtu ambaye ametambua kwamba mimi ndiye nimepewa ili jukumu na Mungu wa kufikia ulimwengu. Kwa hiyo faida tunayoiona hapa ya kufikia au ya huduma ya kufikia ulimwengu, tunasema Mungu hutimiza mpango wake wa wokovu kwa mwanadamu kupitia mimi, kupitia mimi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 19, mstari wa 19, kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Basi enendeni, basi enendeni, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo huyu anayesema ni Yesu. Yesu anaongea na wanafunzi. Wanafunzi hawa alikuwa anaongea nao wote hawapo duniani. Lakini ile kazi bado inaendelea kwa sababu Yesu bado hajarudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo ile kazi inaendelea, itaendelea ya kwenda huku na kule kufikia ulimwengu, kufanya huduma ya ulimwengu itaendelea na kuendelea. Hawa wanaongea hapa na Yesu walishatoweka duniani, hawapo. Na wote wamekufa kwenye karne ya kwanza. Wote unawaona hapo wanaongea pale na Bwana Yesu. Wote. Ukiacha mmoja tu ambaye yeye alionja hadi karne ya kwanza. Mwanzoni kabisa mwa karne ya kwanza akaondoka, ambaye ni Yohana mwana wa Zebedayo. Lakini wengine wote ni miaka ya 60 hapo, miaka ya 60, 70, 80 hapo wamekatika wote hawa. Na ukiangalia kilichowafanya wakatike ni kwa sababu ya misuko ya wakati ule wa kuipeleka injili au kufikia ulimwengu, maana ulimwengu singeweza kukubali. Lakini leo tuna nafasi nzuri sasa, tuna amani, tuna usalama, na wakati mwingine mpaka askari wanalinda. Tumeona mikutano inalindwa, tumeona usalama unatapakaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanataka kutimiza mpango wa Mungu kwa ulimwengu wa kuifikisha injili, wa kufikisha mambo yaliyo mema kwa dunia ama kwa ulimwengu. Kwa hiyo leo hii kuna vyombo vya usalama vinalinda mpaka mikutano. Hiyo ni ajabu sana. Inalinda mpaka mikutano na mitutu
ili kuhakikisha watu wa Tanzania ama wa Afrika ama ulimwengu usikie habari njema. Sasa na sisi asubuhi ya leo tunaona kumbe iko faida kubwa sana ya kufanya huduma ya kufikia ulimwengu. Kwa nini? Kumbe ninapofanya huduma ya kufikia ulimwengu, ninatimiza ule mpango wa Mungu ambao ameuweka kwa mwanadamu, ambao ameuweka kwa mwanadamu ambao ni nini? Ni wokovu. Huo ni mpango kamili wa Mungu. Hakuna wa kuutimiza. Hakuna wa kuutimiza huo mpango kamili wa Mungu isipokuwa mpaka mimi na wewe tumekwenda. Isipokuwa mpaka mimi na wewe tumepiga hatua. Hakuna uponyaji wa magonjwa kwa watu. Leo hii watu wanahangaika kwa tiba mbalimbali. Kuna magonjwa mbalimbali ambao na sayansi wanahangaika tufanye nini? Tufanye nini? Lakini angalia mwenye tiba ni Yesu. Yeye ambaye anasema kwamba mkienda hata ishara zitaambatana pamoja nanyi. Kwa jina langu mtafanya hivi. Kwa jina langu mtafanya vile. Mtaweka mikono yenu juu ya watu na watapokea afya. Sasa anayeambiwa hapa asipokwenda, jamani, hayo mambo yatatendeka? Hayatatendeka. Kwa ndio maana nasema kuna mipango Mungu ameipanga. Mtekelezaji mkuu wa hiyo mipango ni mimi na wewe. Ina maana Mungu ameshapanga mambo, amesharatibu. Kama mtu aliyeokoka hatatambua hii huduma ya kufikia ulimwengu, kwamba kwa mimi watu wanaokolewa, kwamba kwa mimi watu wanaponywa, kwamba kwa mimi kuna watu waliohangaishwa na shetani wanakwenda kuwekwa huru. Kupitia mimi watu wanakwenda kupata maarifa ya kimungu. Kupitia mimi ufahamu wa kimungu watu wataupata. Sasa tukishajua hayo, maana yake ni kwamba tutatekeleza mpango kamili wa Mungu. Nimesema hapa kwamba tusipoenda na kufikia ulimwengu, watu hawatapona magonjwa yao. Hawatapona. Hawatapona. Yaani kama hatutaenda kufikia ulimwengu, kama ambavyo tunajifunza faida za kufanya huduma ya kufikia ulimwengu, kama watu wanaumwa hawatapona. Kwa nini? Kwa sababu mponyaji ni Yesu. Wa kumpeleka Yesu kwa ulimwengu ni nani? Ni mimi na wewe. Lakini nimesema watu wengine wanakufa kwa magonjwa, ajali, pasipo kusikia injili, pasipo kusikia habari njema. Wako watu wanakufa katika magonjwa yao. Watu wanakufa katika ajali. Lakini hawajasikia. Hawajaipata habari njema. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu anataka kusema nini? Anataka kusema kwamba wanangu, mimi ninao mpango. Nina mpango. Na mpango nilionao nataka niwatumie nyinyi katika huo mpango. Na mpango wenyewe ndio huu nao usema, enendeni. Tokeni, enendeni. Pelekeni habari njema. Mkishaipeleka habari njema, anasema mimi Mungu nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nitakuwa pamoja nanyi, sitawaacha. Popote mlipo, kila mnachokitaka, mimi nitakitimiliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Magonjwa, umasikini na ufukara ndio wimbo wa nyakati hizi. Watu nyakati hizi wanalia kwenye magonjwa. Magonjwa yametapakaa kila mahali. Sio salama. Hakuna usalama. Kila mahali ni hatari. Magonjwa ni mengi. Watu wanahangaika na magonjwa. Watu wanahangaika na umaskini. Watu wanahangaika na ufukara. Ndio wimbo wa dunia, ndio wimbo wa taifa. Lakini Mungu anatutaka tufanye huduma ya kufikia ulimwengu. Tumwambie watu habari ya umaskini wao. Tuambie watu habari ya ufukara. Tuambie watu habari ya magonjwa, kwamba yuko mkombozi. Yuko Yesu Kristo ambaye anaweza kukutoa katika ufukara wako. Anaweza kukutoa katika umaskini. Anaweza kukutoa katika magonjwa. Maana yako magonjwa ambayo hata tiba za sayansi zimeshindwa. Zimenyosha mikono. Gonjwa kama ukimwi. Wanasayansi yote dunia nzima wamekuna vichwa. Hata leo mpaka ninavyoongea hawajapata tiba. Lakini je, Yesu ameshindwa? Hajashindwa. Unaona? Sasa huyu mtu
anatakiwa tu kuendewa na kuambiwa kwa pamoja na haya bado tunalo tumaini. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Sasa hiyo Yesu anaweza wa kuitoa ni nani? Ni mimi na wewe. Ndio maana tunasema faida ya kufikia ulimwengu, ya kufanya huduma ya ulimwengu ni kwamba wewe mwenyewe unakuwa ndio agent, unakuwa ndio wakala wa kutimiza mpango wa Mungu. Maana mpango wa Mungu anataka watu wawe salama. Anataka watu wapone. Anataka watu waondoke kwenye ufukara, umasikini, magonjwa. Anataka watu waondoke kwenye yale mambo matatu ambayo yanaisumbua dunia, ambayo Mwalimu Nyerere aliyasema. Aliyasema maadui watatu wa Tanzania. Sasa hao maadui watatu wa Tanzania, akasema magonjwa, akasema maradhi, akasema umasikini. Yote hayo tukienda kule, na ndio maana sehemu yoyote ambayo injili imefika, injili imefika, angalia hali za watu wale. Amani amina eh? Angalia hali za watu wale. Mikoa yote, angalia mikoa Tanzania ambayo injili iliwahi, ambayo injili ilipenya, ambayo kuna habari njema ilipenya mapema. Angalia hali ya mikoa ile. Alafu angalia mikoa ambayo wenzetu hao watoto wa house girl hajil, watoto wa mama mdogo, angalia ile mikoa yao. Ni kifukara. Umasikini. Hali sio nzuri. Sasa tunahitajika sisi. Unahitajika wewe ukautimize mpango wa Mungu kwenye ile mikoa, ukaingie kule uone hali za watu. Watu wengi leo hii wanatumainia mizimu. Wanatumainia mizimu. Nani wakuwatoa kwenye mizimu? Hakuna. Nani atawatoa? Ni mimi na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanatumainia mizimu. Wengi wanaingia makanisani lakini na mizimu hawaji. Hawa wote wanahitaji kuisikia habari njema. Wanahitaji kuambiwa habari za Mungu. Wanahitaji kuambiwa. Nani wakuambia? Ndio Yesu anasema enendeni. Jamani amina eh? Enendeni. Enendeni. Hapa nimesemaje? Hapa nimesema hivi. Hapa nimesema hivi. Paulo anasema sionee haya injili, maana ni uweza uletao wokovu kwa kila aaminie. Huyo ni Paulo. Paulo alichua. Wakati huo Yesu anawaambia wanafunzi Paulo atakuepo. Lakini Paulo alichua nguvu ya injili. Akasema kwa kweli sionee haya injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kila anayeamini injili, kila anayeamini injili, lazima wokovu utakuja. Kila anayeamini injili, lazima wokovu utakuja. Na wokovu ukija, tayari mabadiliko yamepatikana. Maana wokovu ni afya. Maana wokovu ni ufahamu. Maana wokovu ni akili njema. Maana wokovu ni package likubwa. Jamani amina. Maana wokovu sio tu kwenda mbinguni, hapana. Wokovu ni kitu kimoja likubwa sana. Ni kitu kimoja likubwa. Yaani likubwa limeweza nikasema ni limejieneza kila kitu. Na ndio maana mtu akishaupata wokovu alikuwa ana ufahamu wa kawaida, ghafla anakuwa na ufahamu. Alikuwa ni mtu wa kawaida, akishaingia kwenye wokovu pa anakuwa sio kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya wokovu ni package likubwa, ni kitu likubwa sana, limebeba kila kitu, liko complete, yani lina kitu. Na ndio maana mtu akapata wokovu amepata kila kitu. Mtu alikuwa hana maisha, alikuwa hana mali, alikuwa hana chochote. Sasa hivi ndivyo vya kwenda kule kufikia ulimwengu. Tunawaambia rafiki, ni kweli wewe ni fukara, ni masikini, unateswa na magonjwa, ukaupata wokovu, umepata kila kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni faida kubwa sana kwetu sisi, kwamba kumbe Mungu kutimiza mpango wake hawezi kutimiza, maana sisi ndio tutakao twende. Kumbe anapouachilia ule mpango wake, anauachilia uje kwetu sisi. Sasa tusipoelewa na kutambua kama kanisa kwamba mpango wa Mungu hautatimilika wa wokovu, wa uponyaji, wa kuseta majina mapepo kwa watu, hauwezi kutimia isipokuwa tu mimi na wewe tumekwenda. Jamani amina. Na ameshasema mimi nakwenda pamoja na wanaokwenda. Na ndio maana amesema kwamba mpaka ukamilifu wa dahari
mimi niko pamoja na wewe. Tazama mimi niko pamoja na wewe. Maanake ni kwamba kama utaenda hayuko pamoja na wewe. Lakini ukapiga hatua, ukachukua hatua, ukaenda, ukapeleka, ukafikia watu habari njema, ukawaambia watu habari njema, yeye ameahidi kuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unaona hata Paulo anasema sionei haya nje. Maanake sionei aibu, maana haya ni aibu. Sionei aibu injili. Kwa nini? Ni uweza huu. Kwa nini? Ni nguvu. Kwa nini? Ni mamlaka inayoleta wokovu. Asubuhi ya leo tunaiangalia hii faida ya maana sana ambayo Mungu ametupa. Mungu hataokoa bila mimi. Mungu hataponya bila mimi. Mungu hataweka watu huru bila mimi. Mungu hatawarejesha watu kwenye upande wake bila mimi. Mimi nikienda, Mungu huenda pamoja na mimi. Kuna watu ambao wanatakiwa kuponywa kwa sababu mimi natakiwa niende. Nisipoenda hawaponywi. Nisipoenda hawaokolewi. Nisipoenda hawawi salama. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu hutimiza mpango wake wa wokovu kwa mwanadamu kupitia mimi. Jamani, amina. Ukishajua hiyo, basi utafanya kwa kadri Mungu anavyokujalia. Utafanya kwa bidii. Utafanya kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu tulishaona kule tulikoanzia kule. Kwa nini tulisema tufanye kwa bidii? Kwa sababu kuna kudaiwa. Kwa tulishaona kule. Na hapa nimesema tuwaambie watu injili rahisi yenye mifano ya kimaisha. Unajua kwa nini tunashindwa kuwafikia watu kwa urahisi? Kwa sababu tunaongea injili ngumu. Tusiongee injili ngumu, tuongee injili rahisi yenye mifano ya kimaisha. Rahisi yenye mifano ya kimaisha. Waambie watu injili rahisi. Na injili rahisi ni vile Mungu wewe alivyokutendea. Ni vile Mungu alivyokufanyia. Ni vile Mungu alivyotembea na wewe katika ujana wako, katika maisha yako, katika ubinti wako. Hiyo ndiyo injili rahisi. Wakati dunia inatapatapa, inasema kama haiwezekani kuishi maisha haya ya aina hii nyakati za leo. Wewe unaangalia Mungu alivyokupigania. Unasema kwamba inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu moja, mbili, tatu. Bwana, mbona mimi ameniwezesha? Je, mimi nina tofauti gani na wewe? Hiyo ndio injili rahisi iliyojaa mifano. Tukiongea injili iliyojaa mifano, tunapofikia ulimwengu, ulimwengu utavutwa, ulimwengu utarudi katika mikono ya Mungu. Naam, tutakuwa tayari tunautimiza mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jana nimekutana na kijana anashuhudia. Kijana anashuhudia huko mjini. Lakini alipokuwa anashuhudia akapata changamoto. Alipokuwa anamweleza ndugu yake anayemshuhudia, maana ndugu yake alimuuliza nini maana ya kuokoka, swali rahisi, akapata changamoto. Sasa mimi nilikuwa karibu, kwa sababu nilikuwa nafuatilia wanachoongea, lakini nilijifanya tu kama mtu wa kawaida nisiye na ufahamu. Kwa hiyo mimi nikawa nasikiliza yule kijana anavyofanya bidii ya kufikia ulimwengu kwa njia ya kushuhudia. Kwa hiyo anashuhudia kuokoka. Sasa mimi nikasema anapata shida. Kwa hiyo ikabidi mimi niingie niwe mtu wa tatu. Nikaingia pale nikawa mtu wa tatu. Nikasema, sikiliza rafiki yangu, anachosema rafiki yangu ni hiki. Kuokoka ni kuondoka katika hatari tu, kuingia katika usalama. Yaani ili neno lisikupe shida. Na nikaanza kumpa tu mifano ya kawaida. Nikaambia tunaposema kuokoka, tunataka kumaanisha tu yani kuondoka kwenye hatari, na kuingia kwenye usalama. Na nikamwambia hivi, sikiliza, kwa mfano, nikupe tu mfano wa kawaida, huu wa kawaida. Nikamwambia kwamba kwa mfano unafahamu neno hatari maana yake? Sema hatari. Nikasema sasa hatari ni chochote kinacholeta madhara.
tunaposema kwamba hiki kitu ni hatari, maana yake ukigusa utapata madhara. Ukigusa umeme on the spot sekunde tu unakufa. Si ndio eh? Nika namwambia. Niambie, kwa hiyo kitu chochote kinacholeta hatari, tunataka uokoke, maana yake ni kwamba utoke kwenye hatari, uingie kwenye usalama. Sasa hatari ni nini? Ni chochote kinacholeta nini? Madhara. Nikaanza kumwambia kwa mfano, pombe ina madhara, haina madhara? Yeye mwenyewe akaanza kukubali ina madhara. Nikamwambia ina madhara kwa sababu kisha kunywa pombe, maana yake ni kwamba moja, kama ni mke unayemke mtaanza kukosana, utaenda kumpiga au watoto, utatamani unaposema tufungua mlango afungue japokuwa alikuwa amelala, utaupiga kwa teke. Kwa tukaanza kuongea vitu kawaida. Vipi habari ya gara? Ina madhara au haina madhara? Ina madhara. Vitu vya kawaida kabisa, vitu vya kawaida. Kwa hiyo nikasema unaposema kuokoka, maana yake ni kuondoka katika hatari, kuingia katika usalama. Nikaambia kwa mfano meli inapozama, si unasikia watu wanasema kwamba tumeagiza waokoaji kutoka wapi? Kenya. Si anakuja waokozi eti? Wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanasema wamekuja kuokoa. Wakati tukiwa primary, meli inazama ya MV Bukoba 96, tukasikia kwamba vikosi vimetoka mbali sana kuja kufanyaje? Kuokoa. Sasa nikasema Yesu, sasa yeye kutoka Kenya alitoka kama mwokozi, akashuka pa, akawakuta watu wako kwenye hatari, ni wanafanya saiva na wanyakuwa na waokoa. Vipi hapo rafiki? Vitu vya kawaida. Injili iongelewe kwa urahisi sana, watu wataokoka, watu watamjia Yesu. Na ndio maana anasema enendeni mkawaambie watu habari njema. Alafu wakiamini na kubatizwa na wataokoka. Wakishaamini watabatizwa wafanyeje? Wataokoka. Kwa hiyo asubuhi ya leo niko hapa kukuhamasisha kwamba mpango wa Mungu wa wokovu hauwezi kutimizwa isipokuwa wewe umekwenda. Amina. Isipokuwa wewe umechukua hatua. Usipochukua hatua ya kushuhudia kwa matendo yako, kwa maisha yako, kwa kwenda kuwatazama watu magerezani, mayatima, wajane na mambo mbalimbali ambayo tuliyaona siku mbili zilizopita, hatutaugusa, hatutaufikia ulimwengu. Ulimwengu unateswa. Kuna magonjwa mengi yametokea. Magonjwa haya tiba yake ni Yesu. Tusipompeleka Yesu, kuna magonjwa mengi atawapata watu na yatawaua. Kwa hiyo watu wanasubiri tukawaambie kwamba pamoja na gonjwa hili ni baya, liko tumaini kwa Yesu. Yesu anaweza. Yesu ni mponyaji, Yesu ni mwokozi, Yesu anaweza. Anaweza kurejesha uzima katika ufukara wako. Utakuwa fukara, utakuwa masikini. Tuwaambie watu. Tukishawaambia watu wataelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu alikuja kushughulikia hivyo vyote nilivyo vizungumza. Na ndio maana mimi huwa naangalia kama nilivyosema, hata ile mikoa ambayo haina Yesu, oh, maisha yao ni magumu sana. Ufukara umefunika. Ila ile mikoa yenye Yesu, utaona hali za mikoa ile. Angalau karibu, angalau saidi, angalau kidogo mikoa ile ilikuwa imeandamwa na watoto wa mamdogo, angalau kusaidi injili imepenya, kuna ustawi wa kimaisha mikoani, kuna ustawi wa kimaisha. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni ufukara. Kwa nini? Kwa sababu injili ilikuwa haijaingia. Maana injili ikiingia, watu wanaanza kuwa salama, watu wanaanza kujisikia vizuri, watu wanaanza kuwa na afueni nzuri katika maisha yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Namalizia kusema haya wakati Sounds of Hope mnakuja, kwamba mpango wa Mungu wa wokovu hauwezi kutimizwa kama sisi hatutaenda. Mungu anatutegemea sisi atimize mpango wake wa wokovu. Mungu anategemea sisi ili aponye. Mungu anategemea sisi ili aweke watu huru. Mungu anategemea sisi ili watu wawe salama. Bila sisi watu hawatakuwa salama. Watu hawatakuwa salama. Watu watakuwa wanapita kwenye mazingira magumu. Wapendwa, hebu tuamke wana ICC. Tuamke wana ICC. Tutaketusambae.
twende huko na huko tusambae. Yafike mahali tunakuja hapa Jumatano. Tunakuja hapa Jumatano. Tena bila hata kutangaziwa, maana kumbe ndua mchungaji ukiwazia watu Jumatano hawaachi. Ukija hapa Jumatano, ghafla ya mchungaji anasema sasa, hebu nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisaidie. Nahitaji neema yako. Nahitaji Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Na kama una haja ya kuja madhabahuni kwa ajili ya maombi na maombezi, karibu. Wakati wengine tunaendelea na maombi kule tuliko. Tunaendelea kumwita Bwana kule tuliko. Lakini kama una chambo ndani ya moyo wako, unataka Bwana afanye, utakuja madhabahuni kwa Bwana. Utakuja madhabahuni kwa Bwana. Mchungaji yuko ataweka mikono juu yako. Atakuombea, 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 atakuombea. Wengine wanaendelea na maombi. Bwana, ya wema wako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya wema wako, umetupa neema siku ya leo, Baba asante, ya roho ya unyenyekevu, tunaomba roho ya unyenyekevu istawishwe ndani yetu, tunaomba roho ya unyenyekevu istawishwe ndani yetu, tunaomba roho ya unyenyekevu istawishwe. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako na nguvu zako Bwana, ninamleta mtoto wako Bwana mikononi mwako. Baba namuombea kibali, neema na uweza. Katika jina la Yesu Kristo, lile analolihitaji kutoka kwako Bwana, ninaomba ukafanye sawa sawa na mapenzi yako. Ukafanye Bwana, ukafanye Bwana, ukafanye Bwana, ukafanye Bwana, ukafanye Bwana, ukafanye Bwana, maana wewe ni mtenda wa miujiza, maana wewe ni mtenda wa miujiza. Ukafanye Yesu, ukafanye Yawe, ukafanye Yawe, ukafanye Yawe, ukafanye Adonai, ukafanye Elohimu, ukafanye Shama, katika jina la Yesu. Baba asante kwa kuwa unafanya, asante kwa kuwa unafanya kwa mtoto wako Yesu. Na alika uwepo wako na nguvu zako Bwana, na alika mamlaka yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Kupokea kupokea, kupokea utukufu. Shangilia Yesu kwa makofi wakati namwalika Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetuleta tena watu wako katika hema yako siku na wakati uliokubalika. Na asante Baba kwa kumtumia mjoli wako Baba kutufundisha haya ambaye Baba tumejifunza katika siku hii ya leo. Asante Baba kwa sababu kumbe tunapoifikia ulimwengu ndipo Baba tunatimiza sasa, tunatimiza agizo lako kuu. Baba tunatumika, tunakubali kutumika ili kuweza kufikia ulimwengu. Na asante Baba kwa ajili ya yote ambaye Baba umeendelea kutufundisha katikati yetu. Baba asante, unatimiza agizo lako kupitia kwetu. Tusaidie tukawa wanyenyekevu Baba, ili ukatimize Baba jukumu letu ambalo Baba unataka tukapate kufika Baba. Asante kwa ajili ya baraka nyingine, faida nyingine, kama ni baraka ambazo Baba zimefichwa kupita katika huduma hii. Asante kwa ajili ya faida ya kukua na kuongezeka kiroho. Asante Baba kwa ajili ya faida nyingi ambazo hata zingine hazijafundishwa mahali hapa, lakini Baba Mungu unajua hakika Bwana utazidi kuwafundisha watu wako. Namweka mama huyu, namweka baba huyu, namweka kila moja ambaye Baba amefika mahali hapa kwa wakati uliokubalika. Hata huyu anatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, Baba namweka mikononi mwako Mungu. Naomba Baba akasikie na Baba akawe mtendaji wa neno, maana ndivyo unavyotufundisha ya kwamba hatuhitajiki kuwa wasikiaji tu, bali tunahitajika kuwa watendaji wa neno. Tusaidie Baba ili tunayesikia haya tukayatendee kazi na hatimaye matokeo ya haya yakapata kwenda kudhihirika. Faida hizi ambazo tumejifunza mahali hapa wiki nzima, basi zikapata kwenda kujidhihirisha, ni katika jina la Yesu Kristo. Na sadaka hizi ambazo tumenyoosha mikono yetu na kukutolea wewe na kusii Bwana ukapata kwenda kuzitakabari, tukitegemea baraka na ushindi tele katikati ya maisha yetu, ni katika jina la Yesu. Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Asante, asante, asante.